Mpendwa, siku ya leo nimekuja na ujumbe wako. Kweli Mungu ananituma na ujumbe ambao ni wako. Kama ni wewe mwenye ujumbe huu kweli, nataka ukaweza kuaminia siku ya leo. Nataka nikaweza kuomba na wewe siku ya leo. Ikiwa huu ni ujumbe wako ambapo Mungu amenituma na ujumbe akisema ya kwamba kumbusha mtu huyu amekuwa mwaminifu katika matoleo, amekuwa mwaminifu katika kutoa vitu vya thamani kwa ajili ya kazi yangu. Umekuwa ukitoa vitu kweli vikisupport kazi ya Mungu, lakini hakuna mtu ambaye ameweza kuona uthamana wako. Hakuna mtu yote ambaye ameweza kusimama na kusema kweli mtu huyu amesupport kazi ya Mungu. Siku ya leo Mungu amenituma na ujumbe ya kwamba kweli Mungu ameweza kutazama na Mungu ameweza kuona ndani ya roho yako. Mungu ameweza kuona ndani ya moyo wako mpendwa. Umekuwa mwaminifu kisiri siri. Umekuwa ukisacrifice kwa maisha yako. Hakuna aliyejua yale ambayo uliweza kupitia. Lakini Mungu anasema kweli siku ya leo amekuwa mwenye kutazama kila wakati, kila hatua ulipokuwa ukifanya mambo. Mungu alikuwa nawe, Mungu alikuwa anakutazama, na ananituma na ujumbe huu akisema ya kwamba kumbusha mtu huyu, Mungu ameweza kutazama, Mungu ameweza kuona, na Mungu ameweza kukumbuka mpendwa. Siku ya leo mpendwa, nitakuwa nafanya ombi kwa ajili ya maisha yako sasa, kwa kuwa Mungu ameweza kukumbuka na Mungu ameweza kusema siku ya leo, kumbusha mtu huyu sasa. Siku ya leo ninaenda kufanya njia mpya, ninaenda kumkumbuka. Mpendwa, umekuwa ukitaabika hata licha ya kwamba umekuwa ukimtolea Mungu, mambo yako haijapatilika, kazi yako haijapatilika, umetoa lakini ndio mambo ikakuwa mbaya sana. Ukaa na ng'ombe ukatoa lakini ndio mambo ikafanyika mabaya zaidi, ukakosa sasa hata una ng'ombe. Ukawa na kazi ukatoa fedha ukajisacrifice hata paka ukafutwa kazi. Mpendwa, ni wakati ambapo Mungu anasema kweli mtu huyu ulifanya yote kwa ajili ya kusimama na kazi yake Mungu, na Mungu ameweza kunituma na ujumbe huu nikaweza kutia moyo tena, nikaweza kutia moyo tena. Inuka mahali uliko sasa, aminia tu. Inuka mahali uliko, uaminie tu katika ombi na ujumbe huu, kwa kuwa ni wako mpendwa. Mungu ameweza kukumbuka siku ya leo, Mungu ameweza kukumbuka siku ya leo, Mungu ameweza kunituma siku ya leo. Na ujumbe huu ukiwa ni wako mpendwa, uweze kuaminia tu mahali uliko, uaminie tu kwa kuwa Mungu amekutazama. Na uzidi kuendelea kutenda mema, usichoke kutenda mema mpendwa. Wakati tunatenda mema, Mungu usikia, Mungu utazama, Mungu ukumbuka. Na siku kama ya leo Mungu amesema ujumbe huu ukaweza kufikia mtu huyu kweli, kwa uaminifu wake kweli Mungu ameweza kutumana. Kaa tayari, ngojea sasa mtu ambaye Mungu ametuma kwa maisha yako. Kuna mtu ambaye Mungu ametuma kwa maisha yako. Kuna mtu ambaye Mungu ametuma kwa maisha yako mpendwa. Kuna mtu ambaye Mungu amemtuma kwa maisha yako. Kuna mtu ambaye Mungu amemtuma kwa ajili ya kukomboa maisha yako. Kuna mtu ambaye Mungu ametumana sasa kwa maisha yako mpendwa. Umekuwa ukiishi na wasiwasi paka ukasema maisha imefika mwisho. Mungu ameweza kutuma mfadhili mpya. Mungu ameweza kutuma mfadhili mpya katika maisha yako mpendwa. Aminia siku ya leo tu katika ombi ambalo liko na ujumbe wa kutoka kwa Mungu. Mungu ametazama. Sijui ninazungumza na nani huyu. Sijui ujumbe ni wa nani. Kama ujumbe ni wako, kama kweli ni wako, kama ujumbe ni wako kweli, ukaweza tu kuaminia mahali uliko. Sijui unasikiza ujumbe, sijui unapata ujumbe ukiwa wapi mpendwa, sijui ni nani ameweza kupata ujumbe mpendwa. Na kama ujumbe ni wako, ukaweza kuaminia tu. Baba, ni asante kwa ujumbe wa mtu huyu. Tazama Baba kwa uaminifu wake, kwa kuwa Baba umeweza kunituma na ujumbe huu. Baba, usiache nikaipika kwa ujumbe wako.
Baba, nimefikisha ujumbe huu kwa wakati unaofaa. Nimefikisha ujumbe huu Baba. Bila umenituma Baba, sitaki waste time. Baba mwenye kukumbuka watu wako. Baba, ni asante kukumbuka mpendo huyu. Baba, ni asante kukumbuka dada huyu. Baba, dada huyu amekuwa mwaminifu kwa kanisa. Baba, dada huyu amekesha kanisa. Baba, nduku huyu amekuwa mwaminifu miaka mingi. Amefanya kazi ya kanisa miaka mingi. Tazama mzee huyu Baba. Amefanya kazi ya kanisa miaka mingi, paka amedharauliwa, paka watu hawamuone tena, paka hawaoni kama ni mtu. Tazama huyu mzee alijisacrifice, alitoa hata magari, alitoa hata shamba, alitoa shamba Baba, akatoa ardhi hata kwa kanisa, akatoa hata ng'ombe kwa kanisa. Tazama mtu yote aliyetoa Baba, akasacrifice Baba, akiwa na matumaini ya kwamba maisha yake yataweza kubadilika Baba. Lakini kuna jambo lililofanyika, paka watu wanashangaa, wewe ulifanya nini na ilikuwaje? Siku ya leo ujumbe Baba umefikia mtu huyu Baba, na ni kwa kuwa ni ujumbe wako. Usiwache nikaipika katika ujumbe huu Baba. Kumbuka mtu huyu Baba, na kwa sababu umetumana msaada Baba, ni asante kutumana msaada Baba, ni asante kutumana mfadhili Baba, ni asante kutumana mfadhili mpya Baba, ni asante kutumana mtu ambaye anaenda kukumbuka mtu huyu. Sasa ni wakati Baba wa mtu huyu akaweza kupokea huyu mfadhili ambaye umemtuma Baba. Asante kutumana Baba, kama uchatumana kwa watu wote, tumana kwa watu wote Baba waliopata ujumbe huu, wanaopata ujumbe huu Baba, tumana usaidizi, tumana njia mpya, tumana malengo mapya, tumana malengo mapya, tumana malengo mapya Baba. Baba, tumana malengo mapya kwa watu wako Baba, watu wako Baba. Mtu alisikia ujumbe wa kutoa, akatoa Baba akifikiria maisha yatabadilika. Aliposikia ujumbe wa kutoa, aliposikia ujumbe wa imani, Baba akaaminia, lakini shetani akataka kumwaibisha. Baba, kwa nguvu zako, ondoa minyororo ya shetani, vunja minyororo ya shetani Baba, haribu minyororo ya shetani Baba, mbinu za ibilisi kutaka kuvunja moyo wa watu wako wanapokutolea Baba siku ya leo, nakataa kwa nguvu zako, nakataa kwa uwezo wako Baba. Ikiwa itakupendeza Mungu Baba, usiache mtu huyo akaipika baada ya kupata ujumbe huu Baba. Wacha nikasikie Baba, maisha ya mtu yalipatilika. Wacha nikasikie mwalimu yalirutishwa kazi tena. Wacha nikasikie mama huyo ambaye amefutwa kazi Baba, na alikutolea, alichinyima kwa ajili ya kazi yako Baba. Wacha akaitwe kazi tena. Mtu huyo ambaye alikuwa amefukuzwa kazi, wacha akaitwe kazi tena. Mtu huyo ambaye alikuwa amepoteza kazi, wacha akapata kazi mpya siku ya leo Baba. Kumbuka Baba mtu huyu Baba, ninaomba kwa imani yako Baba, ninaomba kwa unyenyekevu wako Baba, ninaomba kwa kuwa na joy inatoka kwako Baba, ninaomba kwa ujumbe ulionipea Baba. Usiache ujumbe huo kawa kuniaibisha mimi, sitaki kuaibikia kwa ujumbe wako Baba. Baba kumbuka watu Baba, kumbuka watu Baba, kumbuka mpendo huyu Baba alipotoa Baba kwa ushawishi wa yoyote, haijalishi ni nani alimshawishi Baba, mradi aliweza kutolea Baba. Hata kuna wengine wanataka kutoa sasa Baba, kwa ajili ya kusupport ujumbe wako, kwa ajili ya kusupport injili yako Baba. Kumbuka ndani ya roho zao Baba, watakapo support kazi yako Baba, usiache wakahangaika, usiache wakaregret, usiache wakaipika Baba. Baba kwa kusupport kazi yako Baba, kumbuka wote wanao support injili ya Mungu Baba, wanaosaidia watumishi wako, wanaosimama na watumishi wako, wanaosimama Baba kuhakikisha ya kwamba katika nyumba yako kumo chakula Baba. Usiwache wakaipika Baba, kuna watu wametoa vyakula Baba kwa kanisa Baba. Tazama uwakumbuke Baba, kuna watu wamesimama na neno, uwakumbuke Baba. Yeyote aliyesimama na ujumbe Baba, kumbuka Baba. Hata atakayesimama na ujumbe huu kwa kusapoti kipindi hiki Baba, umukumbuke Mungu. Kumbuka mtu huyo Baba, kumbuka mtu huyo Baba. Baba, ni asante kwa ukumbuko, ni asante kwa ujumbe. Ujumbe wa mtu huyu Baba umefika kwako Baba, naye ameweza kuaminia. Asante kwa neno, asante kwa neno la mtu huyu, asante kwa maombi ya mtu huyu, asante kwa njia mpya. Nami Baba ukanikumbuke katika kila wakati, unikumbuke
kwa kipindi kama hiki unikumbuke. Unaponitumia papa unikumbuke. Kwa uwezo wako unikumbuke papa. Usiache nikaipika papa. Kumbuka njia zangu papa. Kumbuka matendo yangu papa. Kumbuka mawazo yangu papa. Kumbuka hata matoleo yangu papa. Ukabariki njia zangu. Ukabariki na kazi yangu. Ukabariki na nyumba yangu. Ukabariki na mawazo yangu papa. Papa endelea kunitia uwezo. Uwezo papa wa kufanya kazi. Papa katika kufanya kazi nisipate kwa epika papa. Papa ni asante kwa neno. Papa ni asante kwa injili. Papa ni asante kwa ujumbe. Papa nitume na ujumbe mwingine kwa ajili ya watu wengine. Papa kwa kuokoa watu wako. Papa asante. Asante kwa nguvu. Asante kwa kusimama na kipindi hiki Mungu. Asante kwa ufadhili mpya. Asante kwa kutumana pia kwa maisha yangu. Papa tazama umetumana kwa maisha yangu. Papa nasema ni asante. Asante kutumana kwa maisha yangu papa. Asante kutumana Mungu wangu. Asante papa kwa kila hitaji. Asante kulishughulikia. Papa ni asante. Asante kwa wema wako. Asante uliponiokoa. Uliponitetea papa. Tetea pia mtu huyu papa. Asante. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa aminia ujumbe wa Mungu, aminia. Na kama ulikuwa ujumbe wako kweli, aminia. Ni ukamtazamie Mungu. Usiwache kufanya kazi ya Mungu. Usiwache kusimama na watumishi wa Mungu. Usiwache hata dakika moja. Kwa kuwa unapofanya kitu kama hiki, unapofanya kitendo kama hiki, unaposimama na watumishi wa Mungu, unapofanya kazi ya Mungu, ni Mungu utasama. Na Mungu atazidi kuongoza. Na Mungu atazidi kukumbuka. Asante. Na Mungu akubariki kwa kila hitaji, kwa kila njia. Hata wakati mwingine kumbuka kuniita tu o mwana wa Enoch. Na Mungu akubariki.